Sasa sioni kabisa jicho hili limetoboka. Jicho hili limetoboka. Hili jicho la mkono kushoto limetoboka. La mkono kulia lilikuwa limetiwa lens ikapasuka. What's up guys? Welcome back to my channel at Yano Show KE. Leo niko hapa maeneo ya Malindi, Kilifi County. Na nimeweza kukutana na mzee mmoja hapa tuweze kupiga naye story kidogo 1, 2, 3. Ili kuelezea je, safari yake ya wokovu ilianza vipi? Na paka saa hizi ana miaka ngapi katika wokovu? Habari mzee. Salama. Kwa majina ndo nani? Kwa majina anaitwa Morris Mangi Kazungu. Naketi hapa Mkongani. Kanisa langu ni Ebeneza. Mshukuru Bwana Mungu wangu. Na nimejisikia hukumu kwa sababu ya ulimi umesema mengi, na lana nikaivaa kwa familia yangu yote, nikaivaa kwa watu wote waliokuwa nikiwa karibu nao. Kwa hivyo naomba Mungu anisamehe lana hii ambayo nimetenda hata katika mipango ya maisha yangu vile ilivyo. Kwa sasa hizi sisi mzee tumetoka Mombasa. Tumetoka Mombasa na tumekuja hapa Ebeneza katika hii kanisa lako kuwatembelea. Asi nimekuja kututembelea na neno lililosukumuza katika kanisa langu ikiwa mmoja wapo katika ulimi huo. Ndio ninaomba msamaha na ulimi huo, bali Mungu ahurumie, laana hiyo iondoe, uovu huo wote uniondokeze. Hili mawazo machafu ya kila wakati ambayo nikiwaza nikimaliza nasema, na tena nikimaliza kusema ni kama mtu ambaye ameingiwa na wazimu. Ninaomba Mungu auondoe. Ya Mungu ameshamsikia na hiyo na hakika kama Mungu amesikia hiyo. Sasa tuanze maswali yetu ya leo siku ya leo. Je, kiwe sasa una miaka ngapi? Kwa sasa uko na miaka ngapi? Nimezaliwa 82. Mwaka 82 tarehe moja. Hata sasa ndio miaka yangu ambayo nimepitia nayo. Na nimeweza kuona una hali kama uoni. Sasa sioni kabisa, jicho hili limetoboka. Jicho hili limetoboka. Hili jicho la mkono kushoto limetoboka. La mkono kulia lilikuwa limetiwa lens ikapasuka. Kwa melala na mtoto akafanya hivi, goti lake likaingia ndani ya hiyo jicho likapasuka hilo nalo. Kwa hivyo ndio hali nilio hata leo, katika hali yangu ndio nilionayo. Laana ya ulimi wangu ambayo nimeitumia, basi kwa kufikia wakati huu ni hiyo. Ulizaliwa hivyo ama ilikujaje? Ulizaliwa hivyo ama ulijipata tu wewe? Nilizaliwa, wakati wa kuzaliwa wazee wangu, kukaja pita mtu akawaambia, mwajua ninyi huyu mtoto kwa vile toka juzi hajafungua macho, mpatieni mafuta ya maji, mafuta ya taa, mayapake huku msitari na huku msitari, atafunguka macho. Hasa wakafanya hivyo, walipoanza kufanya hivyo mara Beleza baba na uniponye na Beleza baba uniponye na zoga kwako baba Beleza baba uniponye baba Beleza baba uniponye Iwe Beleza baba yangu baba Beleza baba uniponye Beleza baba yangu baba Beleza baba uniponye Naja kwa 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 Naja kwa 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 baba Mungu wangu Beleza baba uniponye Beleza baba
baba ebeneza baba yangu e baba ebeneza baba uniponye nasonga mbele ebeneza baba Beleza baba uniponye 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 Kutukuza Bwana, amani ni kitu cha kuheshimika.